Wafugaji katika kaunti ya Kajiado wamehimizwa kuimarisha ufugaji wa mifugo kama njia ya kuinua mapato yao mbali na shughuli ya kuwa na mtindo wao wa maisha. Gavana Joseph Ole Lenku amesema kuwa wakulima hao wanastahili kufuga ng'ombe wa maziwa ambazo zina thamani ya juu, akisema kuwa maziwa kutoka kwa ng'ombe hao yanaweza kuimarisha lishe bora kwa wakazi wa kaunti hiyo. Ilipo sasa, maziwa tunalete kutoka kaunti jirani, kwa sababu kaunti hizo zinabadilisha mifumo ya ufugaji yao. Ng'ombe wachache, mara mingi moja, ng'ombe moja, ng'ombe mbili, alafu wanahakikisha hawategemei mvua kupata lishe za mifugo. Nataka wanakajado tujirudie kwa maneno ya maziwa, kwa sababu ni rahisi kufikia lengo letu ya kuwa na ng'ombe moja mbili kwa kila familia, ili kwanza afya yetu na ya watoto yetu ikue bora, lakini pia itatusaidia kiuchumi.